Niajeni. Naitwa agent Mike. Nimetoka kwa hizi ofisi za serikali za NTSA. Tumeona hizi siku watu wa pikipiki, kuna venye maisha yenu bado imekuwa ngumu. Unajua tumekuwa na shida sana. Mimi naweza kuelezea. Wewe unaweza kuelezea kwa undani sana, ndio alikuwa rafiki ya mwenye alinini. Kwa ile kesi ile ya huko Forest Road. Wewe unaweza kuelezea. Acha tu. Sijui nitaanzia wapi. Kitu ilikuwa inakaa fani. Mwana teko walifikia hapa stage. Si ala chukua mse wa dudu. Emu walifiku huko, lakini kuna venye pia mimi alikuwa amevalia fani. Sasa emu walifiku huko, jamaa kaamua mrudi. Na nilisikia ni wa hii stage yenu ya 10-10. Lakini mimi kwa na story ya Kinodhia. Kumbe mnamjua vizuri yo. Tusikize. Huyu jamaa ni bibi yake. Bibi yake? Bibi yake imekuwa kwa na shida like sasa ampi like wala je tuna konju. Zile konju go ampi. Kumaanisha watu sasa vilifika pale forest sikakuwa ameona kitu lakini hata umeanza hakuwa amevaa poa. Sasa unasikia sasa. Hakuwa. Kumbe makosa sio watu wa pikipiki, ni huyo mama wa gari. Amevalia walai. Makosa ni hiyo dem. Makosa ni hiyo dem. Duma nyalikuwa kwa hiyo gari. Tuwezi kuwa tunaangalia njoo. Njoo kubwa na kuna mtu wa mshangi. Hakuna mtu ananga feeling sana. Hakuna mtu ananga feeling. Lakini kama alikuwa anataka yeye mwanamke. Juu after amen. Unajua ilikaa kama ni aje? Alimgongea pikipiki. So ilikuwa kama anamwaradi. Alimgongea pikipiki akapotea kwa forest. Kupokea kwa forest. Sasa si wakafuta. Kufuatana alafu na yeye nani ataguza. Asikia sasa unasikia? Ndio demi malaya. Bana hata kama natupeleka huko juu tu ajae na sisi. Sisi ni kijini, ni vijana wazuri sisi. Sisi ni wazuri. Sisi ni vijana wazuri. Lakini kila mtu ako na feelings, na kama sasa kama alitaka kupewa, wacha tu angetolewa tu police station arudishwe mama wapeane. Pole sisi tuliingilia tukaguzanga. Tukaguza hizo vitu kwa pole sana. Unajua kuu Uhuru alikuwa na hii mosiliati. Paka street. Katika ukirepu ka street. Hebu sikia kitu kama hiyo. Sasa mtakata aje kijana ya watu. Ndio. Asante sana kwa kuja kusikiza masilahi yetu. Mungu akubariki. Nimesikia masilahi yenu. Tarudisha huko kwa ofisi. Na fikiria wiki ijayo kila kitu itakuwa sawa. Sana. Sisi watu wa nduzi tunaumia sana. Tunaumia sana. Sana natetea, najua hata vijana wengi hizi ndio wanategemea, wanalipa nyumba, wanakula. Wewe umeelewa sasa, enda ongea na yeye. Asante, nimeshukuru.